Hali ya mwisho ni kuwa hawezi kusimama kabisa kwa sababu ya ugonjwa, udhaifu au uzee sana. Kwa hivyo kuanzia mwanzo takbiratul ihram atapiga kwa kukaa kwenye kiti, naam, atapiga takbiratul ihram, ataleta dua istiftah, atasoma suratul fatiha, atasoma sura na ataendelea kurukuu na kusujudu hali ya kuwa amekaa kwenye kiti. Hali nyingine ni hali ya kuswali kwa kukaa kuanzia mwanzo mpaka mwisho ikiwa hawezi kusimama. Kwa hivyo atakaa kikao ambacho kinaitwa mutarabbian, na hii ndio haia au sampuli ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kikaa, kama ilivyothubutu katika hadithi ya Bibi Aisha radhiallahu anha, asema kuwa alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali kwa kukaa katika qiraa akiswali mutarabbian. Kwa hivyo atapiga takbiratul ihram, alafu atasoma dua istiftah, atasoma suratul fatiha, atasoma sura hali ya kuwa amekaa hivyo, kisha atakwenda rukuu hali ya kuwa amekaa hivyo mutarabbian. Kisha katika wakati wa sijda ndio atakaa muftarishan, atasujudu. Ikiwa anaweza kusujudu katika ardhi, atasujudu katika ardhi. Ikiwa hawezi, basi atakwenda chini mpaka pale ambapo anaweza. Kwa hivyo hiki ni kikao pia ambacho kinaruhusika. Pia sampuli nyingine ni kwa kuswali kwa kukaa pia muftarishan kuanzia mwanzo. Kwa hivyo sio mutarabbian, muftarishan. Kuanzia mwanzo akipiga takbiratul ihram, aliyekuwa mkaa muftarishan, anasoma dua istiftah, anasoma fatiha sura, kisha anakwenda ruku katika hivyo hivyo, anakwenda chini, kisha katika sijda atakwenda chini zaidi ikiwa aweza. Ikiwa aweza kusujudu katika ardhi, atasujudu, atakwenda chini mpaka katika ardhi. Ikiwa hawezi kusujudu katika ardhi, atakwenda mpaka pale ambapo inawezekana kwenda. Wallahu aalam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wasallam.